Wakazi wa maeneo ya Karura, Wangunyu na Kagongo kaunti ya Kiambu wanaitaka serikali kufungua barabara zilizowaunganisha na barabara mbadala ya magharibi, wakisema kuwa wanataabika kutoka kwenye nyumba zao kuelekea kwenye shughuli za kila siku. Aswa wanaotumia miguu wanalalamika kuwa wanalazimika kwenda mwendo mrefu kutafuta pa kupitia, huku sasa wakiomba halmashauri ya barabara kuu kuwajengea daraja la kuvuka barabara. Barabara hiyo inatazamiwa kukamilika mwaka ujao. Yenyewe tulikuwa tumefurahia sana wakati ilikuwa inajengwa, lakini sasa tumefika pahali tunaona hakuna sasa vile tumesaidika na hii barabara. Tunaweza sema aje tumesaidika na hii barabara wakati wale watu ambao walikuwa wamekodisha nyumba zetu wote wamehama. Tunaweza sema aje tumesaidika na hii barabara wakati wale watu ambao walikuwa wanainua ile biashara ile side nyingine wote wamehama. Sasa hii biashara nyingi wamefunga, hizo duka zimefungwa. Tunaweza sema aje hii barabara imetusaidia wakati yule mtoto alikuwa anavuka barabara 100 meters, saa hii anatembea kilomita 7 ndio afike kwa sure kama amechoka. Sasa tunaulisha serikali ikuje itusaidie tupate access road, na wale watu walikuwa wamebrok mahali tulikuwa napitia wameanza kuhama na wameenda kado. Kwa hivyo sasa barabara iko tayari, tugeuliza engineer wa roads sasa akuje atutengenezee hiyo barabara kutoka hapa baka Wangunyu Catholic